Yeah, again, you know, we know that Elder Daniel always said that I do need to translate because I can go in both ways. And then my goal also, the church to me use on feature just one language, which I know my many audience are English. So he's a speaker, but we live in English country. When you go to job, in society, in hospital, things are not done Swahili. Things are done in English. So it's our effort, even it's harder, but keep it trying. Hallelujah! Amen. Keep it trying. Bila kujaribu, sababu bila kujaribu, atuweze kusonga mbele. Change is so hard, it may require courage. Change is hard. But sometimes we require courage. Amen. Without courage, we will be unable. So we will be a failure. But I don't want you to be a failure. I want you to be a winner. What does it mean? Amen. I'm here, I am the winner. I am the winner. You know, shut yourself. I am the winner. Yes, yes. Yes, I'm the winner. Yes, because Lord is on our side. I see the pastor to be it. But Pastor Justin is supposed to continue with the service. He started last Sunday. He is sick, and I have to take over. And then maybe next time, when he may feel better, he will continue the series he started. When you want to do a career, it's around now 6 or 5 months. So really, always my desire to see how God will lead his work. When we learn from Mungu, and the Lesha Kazi Yake, this is kind of a Twitter befriending. Leo, I saw the point to see, so I have a question for you. And all of us, serious questions. It's not about just talking, but it's about serious questions. Followers who put sadaka, 10%, and then a different type of offering. I want you to enjoy your intimacy, to see manifestation of God in your life. Unbelangu nikomba, uweze kuishi ukristo unaona hii kupira mbele zako in Bible mbele zangu in pastor. Just I want to see that manifestation spiritual thing in physical way. Hallelujah. Sasa you started to give 10% in the work of God. Na wangapi washaona mabadiliko katika mapato zako? Unua mkono. Wakati ulikuwa committed, very serious, we just took it serious. I know we wash right now, we tunatoka worship Mungu, na size aspea kukuja hapa ni kumworship Mungu. Na kuenda nyumbani kuchukua gari ni kumworship Mungu. Ite njia mbalimbali. Lakini ombe kusuma pato in camp yako. Wakati unasema kwa mkoke mina pata $1,100 ni ya Mungu. Unakuwa mwaminifu kwa ile wakati, kila wakati. Uliza we mwenyewe unajua mapato yako hizo. Wangapi wanashaona mabadiliko katika mapato yao? I personally see the difference of to be faithful. Faithful. To worship God through the money. We are not by blessing. It's part of worshiping God in that outlook. Gizim Kabusema Kwamba. Abraham is the seed of the manifestations of physical worship to God by giving his only son. Isaac was being given to them and Sarah at all age. Abraham was able to give her to God. God said to Abraham, no, look behind, see the land. So I will demonstrate myself unto you if I'm not that God. We need to show God in that aspect. I will say my to let Mungu leta kusema kama ni haya kumwabudu kupitia njia ya mapato ile tunaipokea. Sababu gani? Mungu abaki na deni yetu na Mungu atendelea kunua. Wengi wangu ni kwamba Mungu endelee kutuonekania kupitia njia mbalimbali ile aje kuendelea kumwabudu usiku na mchana kupitia njia ya mapato yetu. Amen. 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 Yes, so those are with us yesterday, always Saturday is so special to me. And I quite about to come on a Sunday. Saturday, Sunday is different. Saturday always special for me.
The sometimes revelation God gives unto me on Saturday is different than they give me on Sunday. Always they enjoy the revelation God always gives unto me on Saturday. If you want to be part of that, always show up on Saturday. Let you know, Father Justin is here, all of us, but they come on Saturday. They are deeper sometimes. I just went to the bathroom. God used that particular little stuff was so powerful. It ministered to me. I don't know those are yesterday was blessed the aspect. My prayer is that show yourself on Saturday prayer. It's a way how you may build your intimacy with the Lord. Dawood and the same Makomba, Mimi. Kitu moja naomba kwa Mungu. One thing ask to God. Nikaa katika nyumbani mwake. Siku zote za maisha zangu. David knew David was king. David had everything. David had everything required. Like a US Army. Everything. One thing David asked God. Kitu moja. Dawood aliambia Mungu. Mimi nataka nikaa katika nyumbani kwako ili niendelee kuona uzuri wako. Na uzuri kukaa katika nyumbani mwa Mungu haiko tu kukaa, lakini kuweka matendo au kuendelea kumeka pratiki zile instructions maandiko takatifu anatupatia. Haleluya! Haleluya! Kukaa ndani ya Mungu sio tunakuja saa hii kwa Biblia, tunakuja saa hii kanisa, alafu tukitoka tu hapa nje pulpit kunakuwa vitu vingine. Inamaanisha kwamba atumfuate Mungu. Mungu ni kumfuata ile tunaosikia hapa, tukitoka hapa tunaexit mlango tukienda ma community mbalimbali, we have to live the same word we had here. Ndio maana sababu tuko hapa kanisa on Sunday. Bwana asifiwe. That's why we are here in church. Tunakuja kukula chakula ili namna gani kufa kilo, tuweze kuishi kwa community, dealing with it, go to job, never go to school, ile neno libaki ndani yetu. Isikuwa ni kama tunakula chakula saa hizi, mlango ikikuwa nje, that exit things change. It means hatuja mjua Mungu, hatukaa ndani ya Mungu. Hallelujah. My prayer is that you can enjoy that intimacy, upendo wako na Mungu, usiku na mchana, jinsi gani Mungu atakutumia. Na msikie kile furaha kwa kila siku ndani ya maisha yako. Amen. Amen. Yes, mobili yetu ni fupi, ni mrefu, ni fupi. I don't know how to finish our Holy Communion, but we will push to see how things will move forward. The main topic is fellowship with the Lord. Tunasoma katika kitabu cha Baraka wa Yohana, we read in the book of John, you know, fellowship with the God. Most people understand that important things in life are not the things of all the day and the relationships we have. God has put a desire for relationship, every one of us, a desire of attending to be met with a relationship with the other people. But most of all, to be met by a relationship with Him. Sababu kubwa Yohana ameandika hii oraka ni kusema kwamba inakuwa ni uhusiano. Uhusiano ni ya kitu wa maana sana. Relationship is something valuable, very valuable. Ni ya maana sana. Ushirika, relationship, key issue is worth more than money. It's wealthy to have a relationship. To have money is not wealthy, but to have a relationship is wealthy. Because if you have a good relationship with your loved one, you may ask advice. Utaweza kuuliza kila swali itajibiwa. Wakati kuna matatizo, watakushughulikia sababu kama kuna uhusiano mzuri. Ndiyo maana Yohana anatuambia kwamba ni ushirikiano yetu na Mungu. Na I will request unto you, you have to value those who have good relationship with Him. Not with the, not with the heroes of phileo or love, with agape love. He know that the brother of us, brother of mine, is ndugu yangu huyu, yeye
mpendo nampenda jinsi alivyo. Kama unajua huyu mtu Mungu anaweka kwa njia yako. Bila upendo yote Mungu anamweka njia yako. Ishimisha zile osiliano. Never misuse the relationship. Because misuse the relationship, because not the relationship, it becomes phileo or it becomes hero. Sababu gani unafaida iko nyuma ya ile osiliano. Bwana asifiwe. Amen. Yohana anataka sisi tuweze kujenga. We can build intimate relationship with our dear Father in heaven. Amen. That's the key. He wants us to build that good relationship. David knew the secret. David knew the secret. David alijua siri. That was it. Let me stay in your house in a tire of my life. I've written again some. Let's read again this one. Just keep it in mind. We read yesterday. I remember it was the last time. And our yes, Psalm 32, verse 7. You are my hiding place. You will protect me from the trouble and surround me with song of deliverance. Daud anasema, you will hide me in a secret place. You will hide me in a dwelling place. Sababu Daud didn't kusema kwamba alikuwa ni powerful king. He was like no king of Saudi Arabia. He was like a king of queen of England. He had everything. He counted everything he had. Kila kitu alikuwa nao hana faida. Lakini alijua kwamba Mungu ndio ni faida kwake. Kama Mungu ni faida kwake, yeye analindwa kwa kila area mali popote adui ataitokeza hapo. Ndio Daudi aliweza kuchunga zile hali. Basi katika Yohana, John chapter 1, the first John chapter 1, 1 to 2. John began with the center of relationship, Jesus Christ. That was from the beginning, which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hand have touched or handled concerning the word of life. The life was manifested, and he have seen and bear witness and declare to you that eternal life which was with the Father and was manifested to us. Pastor Sumi, Pastor Philly. Yes, Pastor John 1, 1 to 2. Nena kwa macho yetu nilolitazama na mikono yetu ikalipapasa kwa habari ya neno la uzima, na uzima huo ulidhihirika nasi tumeona tena twashuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tulilolinena na kulisikia twahubiri nanyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi na kushirika kwetu pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Amen. John pull
us from Genesis 1:1. In the beginning was what? The word was in God. Mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa na Mungu. Inamaanisha Yohana alisema kwamba ile ushirika ya Mungu ilikuwa kutoka mwanzo. Ile manifestation ya ushirika inakuja kupitia zile kali alidhii na watu wa agano kale, kutoka Abraham na nabii na watoto wa Israeli kwa kichwa ngumu. Sometimes wengine walikuwa wakaidi, lakini bado Mungu aliendelea kuonesha ile ushirika yake na watoto wake. Na kupitia zile hali hapa kwa John chapter 1:1 inakuwa mpya, anasema kama anajijulisha kama namna gani tunaweza kulinda ile ushirikiano na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ili tusikae kama vile wajinga. Nilikuwa na Jatia's Sunday school. I thought last time was translated, Pastor Jatia was unable to say just a particular word. Ujinga. Yes, it was kind of for him. Well, you know, that is Pastor Dora, so inabidi kutafuna neno na jina. Sema kama tusika kama wajinga au kama wabumbafu. Don't be foolish. We have to be ile hali ya kusema kwamba tumependwa na Mungu. God loves us. Alituma Yesu namna gani tuweze kuwa na ushirika na yeye. Tusikuwa kama wale wamjue Mungu. Wale wamjue Mungu wanaishi na woga. Lakini jukumu letu tuweze kukua na usiliana na sababu gani kutoka mwanzo, kutoka tumbuni mama yako. Yeye alikujua. Yohana atakuonesha kwamba Mungu anakujua kutoka mwanzo. Ni jukumu letu kuendelea kujenga usiliana na yeye. God did know from beginning he wanna be that relationship with you until now, until you accomplish your mission in this world. One day one time to sing glory with the angel in heaven. And chapter 2, I'm sorry, 22, John chapter, 1 John chapter 1 to 3, anatualika, invitation to relationship. Analika sisi tukuwa pamoja na ushirika na Yesu Kristo. Let's read in chapter, this one, the same one, chapter, verse 3. That which we have seen and heard declared to you, that you may have fellowship with us. And truly, our fellowship is with the Father and with the Son, Jesus Christ. Can you read in Swahili? Hilo tuliyoliona na kuisikia twahubiri nanyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Anatualika. He invites us to be partake of part of the relationship. That's why in Hebrew word it says koinonia. Koinonia is a term in Hebrew and in Greek, I'm sorry. It's in Greek, you can find in Acts chapter 2, verse 44. That fellowship is built in a Greek word, we call it koinonia, which speaks to share a common bond. And the common life, it speaks of living